wanyonyi. Mungu awabariki sana. Haya. Haya. Wacha nimalize kwa mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, mimi nataka kuhakikishia jamii ya Mulembe ambayo iko hapa leo ya kwamba ile shida imetukumba jana haijatoka ndani ya chama cha ODM. Mimi kama SG tulipoanza hii safari na ndugu yangu team, tumezidi kuomba viongozi wote waliomo ndani ya Azimio la Umoja. Hapa Nairobi, sisi hatuna shida kila chama isimamishe mtu yake. Team Wanyonyi was the only applicant wa kiti ya governor Nairobi. Shida ya kutompea ticket si ndani ya ODM. Ni rafiki zetu ndani ya Azimio wanasema tungoje kwanza, sijui wanaongea nini. Sasa ngoja nikuambie. Wewe sikiliza. Mimi mwenyewe ni secretary general na ticket yangu ya Senate haijakuja. Sasa wewe unasema nini? Aya. So jambo ambalo tunataka kusema, Wacha tusikizane. Aya, tusikizane tu. Sikizana. Ujumbe ambayo mmetoa kwa chama, mmesema ya kwamba mnataka certificate ipeanwe kwa team, si ni kweli? Hiyo ujumbe imefikia baba anatizama hapa live. Na vile mheshimiwa Lado amesema, sisi tunataka watu waheshimiane ndani ya huu muungano. Kama chama yako haina candidate, usitulazimishie mtu ambaye hawezi kushinda uchaguzi. Sisi tunaamini kwamba gavana ambaye anaweza kufanya hiyo kazi ni mheshimiwa timu Wanyonyi. Na hiyo ndio msimamo wetu. Kwa hayo mengi, nataka niseme asante kwa nyinyi wote ambao mmefika hapa ili kufanikisha hii safari ya mheshimiwa timu Wanyonyi. Asante sana.